tell you, I'm going to come for you with no mercy. Because your one person I've realized is very foolish and does not know when to stop. Nasikia sasa, well, you are getting the poorest people in my family at kulata kwa live. I dare you to bring my cousins that are actually doing well na wako na akili katikati ya vichwa zao. Let us bring people who actually are educated on your life. Bring them. Bring my cousins that you think unawajua walete. The ones you are bringing are people who are struggling. They need me. And it's okay. You feed them. Feed them because they need to eat. Na hata hao wenye unawafeed, nimekuambia, nikisema ngwe, utawaona hata kwa live yako. They know me very well. If I just say ngwe, you will not see even hata huyo Roy utamuona kwa live yako, nikimwambia. Mwambia mimi mwenyewe na nimwambie kanyaga uone hiyo live. Utaona akikanya, utamuona kama kuji. Unasikia? It's just that he's not a part of my life. So sijali so much about what he does. Sasa, wacheni niwaambie kenye inafanyika kwa hiyo reunion. Mulisikia Nyako akiclaim eti mimi ndio nilitoa kidembe yake. Kidembe ya Nyako, Meru Priti alibeg Big Daddy. Literally for almost 6 weeks akiambia Big Daddy atoe kidembe ya Nyako. And let me tell you what people don't know is that hiyo kuanika kwake it was properly planned. Si kitu ilifanyika eti Big Daddy ana really record eti akitaka. No, Big Daddy was actually lipwa kumweka hapo karibu na kumfanya hiyo kitu yenye ilifanyika. Mi kusema mimi kumuona yeye mwenyewe eti amekaa kwa platform na mtu mwenye alilipana kutoa kinembe yake nje and wanted kinembe yake nje, I'm like my dear, zitakuja na zitatokea tu peke yao tu polepole. One of the good things that I always tell you people here, one thing that Nyako does very foolishly and she doesn't know how to do is to choose the weapons to go to war with and the people to go to war. Ati una mimi Diana, ati mimi ndio nilitoa kinembe yako, uko sure? Unataka kuona hizo chats za vile watu walikuwa wanapanga kinembe yako itoke nje? Na the way how much I lobbied for your kinembe isitoke nje. Huyu mwanamke unajua inakaa ni chizi. Hiyo kinembe yake mimi mwenyewe nilipiga simu mara ngapi isitolewe? How many times did I beg for how long? Eh? Sinu huyo huyo Meru Priti ndiye alimanage ku make sure ame convince mpaka Big Daddy na akatoa ka release. Na kinembe ikaenda huko kwa Gigidola na Boskan. Gigidola aka create nini? Aka create account huko Telegram. Akaweka nini yake? Kinembe yake? Eh? Wapi? Kama mnasema Diana ndiye alianika kinembe yako, nataka ukuje hapa ulete chat yoyote yenye Diana alikuwa ameweka kinembe. Kinembe yako, leta chat yoyote yenye iko panye nime communicate na anybody kuhusu kinembe yako. Bring it here. Kama unasema Diana Ross alianika kinembe yako, wewe leta zako, leta chat because you are accusing me. Leta chat yako yoyote yenye uko nayo yenye inaonesha nilianika kinembe yako. Leta hapa. Na Big Daddy, if you are listening here, Big Daddy, najua umetoka kwa chai, but hii chai itabidi urudi. Itabidi urudi kwa hii chai. He's saying that she did not anika the kinembe, Diana Ross ndiye alianika kinembe. Big Daddy, you and I know the truth and you and I have the evidence. So please, Big Daddy, you need to come out clear. Umesikia? Come out clear and then you clear the air peacefully. Because maybe I don't like this kind of nonsense, especially when someone is making out a big fat lie over nothing. Like really, why would I? Mimi mwenyewe hata hiyo kinembe ya huyo mwanamke sikutaka hata kuiona. Sikutaka kuona hata hiyo kinembe kwa simu yangu. I did not want
nilikuwa ninakataza au watu wote. I was against this woman's Kinembe trending, nikakosana mpaka na Pesh, nikakosana mpaka na JB. Nikiwakataza wasianike Kinembe yake. Because mimi mwenyewe I know very well what it means. Kinembe ikiweka huko nje. Unasikia? Sasa sahi amekuja kusema ati mimi ndio nilianika Kinembe yake. Please my dear, mimi sikuanika Kinembe yako. Kinembe yako ilianikwa na Meru Pretty, she paid for it to be aniquad, akaishare kwa Gigi Dola na Benta na kwa Chinedu na kwa Ayeko. Hao ndo watu walitangaza Kinembe yako, not me. I needed to clear the air on that. Na nimekuambia kama unafikiria uko na anything about Diana Ross kukuanika Kinembe, you have an opportunity and a chance to fanya nini? Kukuja kuileta hapa. Sawa? Please let her hapa. You have that opportunity and the chance. Nimekupatia hiyo chance. Kama unajiamini kama nyako, kuja ulete hapa any evidence. Na hata Meru Pretty alipatia Kinembe yako bei. Meru Mwakio aliuza Kinembe yako 20,000. Ili apatiwe pesa. Yes. So, wewe unajifanya hapa ati umekaa kwa platform ati you are making peace. You are making peace with who? Mwakio sold you the picture of your Kinembe na video yako for 20,000. Yeah. Ama unataka ni wenye umekaa kwa platform yao, si walikuwa hapo Kinembe yako ikipigwa bei. Niko na hiyo evidence Mwakio akiuza 20,000. Yes, na si Mwakio na Tiffy ni gora moja? Ama ni nani? Unaona? What is it? Ati anasema eti nilifanya nini? Ati nilidescribe Kinembe yake. Yes, nilidescribe Kinembe yako based on the truth that I already knew in the background. Na hizo descriptions nilikuwa napatiwa na kina nani? Wao wandani wako. Wote. Hata the time ulikuwa bado ujui about 4 weeks before Kinembe yako ikuwe released, Chinedu already knew about Kinembe yako. Aliamua tu kuto kukuambia. Chinedu na Benta walijua juu ya Kinembe yako kitambo. Na nani? King Master, kama nadanganya ukuje hapa, ulitumiwa Kinembe ya nyako na Benta? Kataa, kuja hapa ukatae. Weeks before it was released. Hata ukasema eti inakaa poa. Na usisahau nyako, Benta is my neighbor here. You people are asleep. Benta is my neighbor. Benta is a woman I talk to. By the way, let me inform you. Benta is my friend. Benta. Nyako. Mimi nilijua Benta before you. Benta Nyakoyugi. Nimeingia mpaka kwa nyumba ya Benta Nyakoyugi. Mimi Diana. My first job in Pennsylvania, Benta Nyakoyugi ndiye alijaribu kuniconnectia. Wacha nikupatie ukweli ndio ujue sasa. Unasema unajua Benta? Ati Benta is your friend? Since when? Was Benta your friend? Sasa ile unatusi watu hawana makaratasi, make sure we include Benta hapo. Mimi najuaje kila kitu ya Benta? Eh? Benta hana makaratasi na Benta alijaribu kupata makaratasi na Black American hapa. Unasikia? Tunawaita akata. Ikagonga mwamba wakafika mpaka kotini. Na sitaki kusema mengi kushinda hapo. Umesikia? So mimi I know Benta very well. Nyakoyugi, more than you think. Hata wewe ukikaa pale ati continue taking care of your financial needs because Benta does live in work and land. Umesikia? She cannot continue feeding you. So she has to get a new client. Kwa sababu anaenda anaishingi na watu wenye wanaishi kwa manyumba na ni wazee na anawachunga. So hiyo story yako ati sijui nini. Unafikiria Benta anaweza kuendelea kukupatia pesa? She doesn't have that money to give you. And she won't give it to you. She's no longer going to babysit you. Why the weaklings have gathered together is because they are tired of fighting Diana Ross alone. Mimi imagine I'm not even fighting them. But one thing you need to understand, mnasikia?
history is going to repeat itself. Mweke live, I've told you. History is going to repeat itself. Hapa. History is going to repeat itself and in the worst way ever. Yani, unalala unafikiria the way Meru Priti said that the way you insulted her mother and her child, she will make sure you go to the ground. Baba ni uongo uliza ati. You are on a call. Ask her. She said it. Sai namsikia hapo amenyenyekea ati. Pigwa pasi mpaka ulale utatii like an envelope. I'll be informing you. Mimi uzuri huwa na kuinform. At least I care and I tell you. Umesikia? And for me, let me make it clear. There is no reunion of weaklings that can bother me. Ayeko is a weak person. Meru Priti is a weak, dilly-dilly, dooly-dilly, wiggle-wiggle-wiggle person. I have no business fearing weaklings. Umesikia? Wibble-wobbly people. They are like sausages that have been dipped in hot water. They are wobbling. Wobble-wobble-wobble-wobble. People who are wobblers cannot make me be afraid of anything. I'm not afraid of wobblers. So as you wobble with them, mimi niko hapa. Nina wangoja na niko gangari na niko hapa chonjo, my dear. And let me tell you, I do not have no team. Umenasikia? Life. Mbaka ningia hapa chini izokaro. I don't need anybody to stand by me. I don't need any Google Nation C-Taj. Na usiongelele familia, ulianza story ya familia. And according to you, you thought that bringing Roy to this platform is going to make me feel anything. Listen, you don't need to bring the poor people in my family, please. Familia zote kuna watu wenye wako poor na watu wenye wako na pesa. I dare you, bring my cousins, people who are well off, people who are educated to sit on your live, uongea nao. Ndio tu nikutambue. Leta cousins zangu wenye wahitaji 10,000, nikutambue. Unaenda kupick maskini. Ati ndio unakuja kuleta kwa platform. People I've never even met. Those people ulikuwa umeweka hapo kwa platform, I don't even know them, I swear. Si wajui, I just know that an aunt of mine had 9 children, but I don't know all of the children. I only know 3 of them, the girls and 1 boy. See, wajui, they don't matter to me at all. I don't know them. So you are really wasting a lot of time investing. And I want you to start investing on getting a good immigration lawyer in Germany. That is one thing I need you to do. Because behind the scenes, personally, I've been working on making sure I get your immigration record. I do a very good job of bringing things with evidence. I do not need to. Mimi sipendi kuongea na mdomo yangu. I don't like that. Sipendi ku make accusations or talk about things with my mouth. I hate that. I don't like that. You have been talking about me being a refugee. I will be talking about your deportation with evidence. Sindio? Na tena, I'm going to make sure the German government understands why and how you went back to Germany. Nimesikia watu wa Google Nation wakipiga kelele wakisema, oh, uko na majina za batizo, sijui nini nini, fuck that shit, my friend. There is nothing like uko na majina za batizo. You went back to Germany with a dead person's identity. Unasikia? So, hata hapa America tunajua vizuri, so many people get deported and they come back with different names. They do that. Ati mnakuja hapa kujifanya, ati mnasema, ati haiwezekani. Who told you? Biometrics was introduced after you came back to Germany. Biometrics was introduced after you came back. Unasikia? So even if you have German kids, does not give you the right to lie or steal anybody's identity. You call me a refugee? We are dealing with your refugee status legally, properly. Pole pole vile unataka kusema. Sawa? Na uko hapa tunaseme tunajua uchoti ni nani. Kama unajiamini, mbona hujawahi pata uchoti ni nani? Kama unajiamini.
kama unajua sana. So you decided you are warring with me, but the problem is you're warring with a person that is way above you. You don't think. Au fikiri. Unafikiria. Two weekends ago, your brother Byron, si alienda kukua na mwanamke mwingine. Muulize, si alikuwa amevaa long ya brown. Muulize, si. Na akafanya nini? Akalewa, akaongea, aka kila kitu, paka akajipanua tuko paka na hiyo long ina shimo katikati. Muulize kama kukua amevaa long ya brown ya kaki. Muulize, urudi uniambia kwa hivyo. Kama unajiamini, unajua kuingilia familia za watu. Let me tell you my friend. Mimi am all over, I'm everywhere. I am in Germany, I am in Sivo, niko Thika Road, in uko ndani vile inafaa. Unasikia? Na tutaenda pole pole, one by one. That is how we are going to Mwingine namsikia kibweka bweka na sound kama Lion the Kitli kila siku. Lion the Kitli, mimi sina time na wewe Meru Pretty. I've told you are a wobbling wobbly wobba. Umesikia? Na tutaenda one by one. We are not gonna play ati nini nini nini. Ati poni. Mimi I'm going for everything. Unasikia? Yes, najiona sukari. Mimi ni sukari. Tina, lia. Anza kulia. Najiona sukari. So tulisema nini? Huyo ana backbone, huyo ni wobbler, nimekuambia she's a wobbling carrot. Hakuna kitu anaweza kuniambia mimi. The most she can do is to come and make noise with a heavy Meru accent on her platform. That's all. Me, I don't have time, sina time na yeye. Yeye atapiga kelele mpaka choke. I am focused on the goal. That is it. You opened a Pandora box. That Pandora box is going to stay open until everything in the box is out. Nilisikia. I will address Nelly and Roy on my live. I'm not going to talk about them here. Nitawa address kwa live yangu, sio hapa nje. But I will just tell you, if you open a live again to talk about my dead husband, if you and Roy open a live again to talk about my dead husband or talk about me anywhere, shared a womb with you. I've told you. If you ever open a live to address me or my family anywhere, I'm saying this very slowly, ndio usikie. If you ever open a live any day, najua yenye ulifungua ilikuwa by mistake. If you ever any day about you will regret the day I shared a word. Na sitasema mengi kushinda hapo. Yesterday, you had the courage to open a live ati una address Okaro. Ati kwa sababu amekumention. Na where was that courage when Boskana alikuwa natusi mama yako? Mama yako alikuona ukicheka na Boskan kwa comments. Why did you not get that courage to address Boskan for insulting your mother?
Iboskan alitusi mamako the whole night. Mbona huku mwadresi? Ulipata courage ya kuadresi Okaro. Unaseme eti leave funeral home. Hakuna mtu anaweza kuchukua video. Nelly, did you not send me a video? Call with me on video. Did you not send me a video? Did you not send me a recorded video? Ulinitumia ama ukunitumia? You sent me a recorded video from the morgue. And that is why I said there are particular pictures that if I see on this platform, nyasa chelme polo malo, utajua unyama wangu. Hata nikiona kwa sudo ama nione kwa mtu mwingine na sio wewe, I can assure you. You people know what I'm capable of. See it ya mjui. You know what I am capable of. See it ya mjui. You know that. And Roy know what I'm capable of. TikTokers are just watu wenye wanajaribu kunijua, but you guys know me very well. You know what I'm capable of. So nimewaambia na any day, nimekuambia, any day I see anything, nione tu, hata nione anything, hata nione tu a shade or a dot or anything, iwe ni kutoka kwa sudo, iwe itoke kwa nani, utaenda nyumbani kuita mama amke ndiye aniongeleshe. Me out. Don't bring it. Usijaribu ku, don't try to go to that part of me. Ati nilikusikia kwa recording ukisema ati you loved my children. Mlikuja hapa kupata pesa. Wewe ulikuwa unataka kuuza samaki, uza samaki zako. Mlikuja kuleta Roy akue content ya nyako. Roy can be content ya nyako as he can do whatever he wants. Anaweza kukua content as much as he wants. Hivyo ndo vile ziko. But don't mention my name. Nimekuambia. So fungua live ingine. Uende ukakue told by Google Nation the way samaki ni kwa Illinois. Ati unasema niko na nini? Ati niko na wivu na wewe. Niko na wivu na wewe na kwa nini? What for? Niko na wivu na wewe juu ya nini? What? I'm not the one who's trying to sell content on fish on TikTok by using family. Why would I have wivu na wewe? What? Ni nini nakutafutia? Na wewe nilikuwa nakulipia rent na kulisha, nakutafutia nini? Nikuwe na wivu na mtu nilikuwa nalisha? Hiyo na yuko normal ukisema niko na wivu na wewe. Nimewalisha wote, hata huyo anti mama Julie mlileta kwa platform, si nilikuwa ninamlisha. Huyo anko mlileta kwa platform, si mimi nilimtuma pesa za macho zake na matibabu yake. Ati alafu mnakuja kusema niko na wivu na nyinyi. Why would I be jealous of you? For what? Ya nini?
Kama nyinyi ni wafanyikazi wa nyako, fanyeni kazi ya mboch polepole. Be the maids that you are, do the work, earn your coins, but don't put me, don't be making me as part of the coins that you're earning. Ati mnataka ku earn coins na jina yangu? Don't do that. So the battle lines have been drawn. They are very clear. I'm very okay with, by the way, my whole life I've been fighting. Mimi nilitokanga nikipiga mangumi kwa tumba ya mama angu. Niko na makonde ya ngumi kwa mkono yangu. Nilitoka kama mkono zangu zimekunjika already, niko ready for mangumi. Leteni au watu wote mnataka kuleta. Yes, Jill, nimekuona hapo umeandika Jill. Wewe Jill, you are a person that you know very well. Sitaki kuku address because you know I've always had a soft spot for you. So now talk to your brother and sister, tell them that the battle lines have been drawn. Sawa, nimekuona hapo kwa comment section. The battle lines have been drawn. Sasa twende tu as clear as we can go. Sawa. Nilikusikia ukisema ati you are a person that respects, ati una respect husband yangu. Mimi auni respect Jill. Eh? You don't respect me. You only respect a man you don't know. Why are you respecting him? For what? Jana si nilienda nika request hapo kwa live ya Nelly, mbona hakunipandisha? Kama anajijua, kama anajiamini anaweza kukaa kwa live, mbona akubali? Ati mnaweka vikao. Jill, leteni anybody that you want to bring. You do not respect me, Jill. You don't. You don't, because you said something which I did not expect you to say. You don't respect me. Na wewe sitaki kubishana na wewe, because you know that I love you. So sitaki kubishana na wewe. I don't want to go deeper because you know that I... Wewe Jill mwenyewe uko hapa. You know that video is there. Na nimekuambia. If Nelly decides to share that video with anybody, if she decides to, I will make sure she goes to the ground. Nimewambia. Nikiona hiyo video anywhere, na Nelly akifungua live ku address my dead husband again, and spies, well, mwenyewe, don't say that there is nothing that will be solved online. They decided to bring things online. Si mlikuwa mmekaa pamoja mkipanga Roy akuje kwa TikTok? Si you guys were there? Si Nelly alipanga akalipwa pesa, she was paid 120,000 to bring Roy on TikTok so that wafanye mchango na kinanyako. If Roy was coming on TikTok about his illness, he should have come about his illness, but not me. Mimi, I am not part of those issues. Roy can come and ask for money anywhere. He can go to any platform that he wants. He can do whatever he wants. If I see that video, nimewaambia TikTokers, nikiona hiyo video mali popote, na nione recording, there are particular pictures that I know ye mwenyewe ndiye ako nayo because we shared with her. Funeral home, my friend, you know wewe uko hapa. Jill, you are here. Yes, two stars. Hiyo 13,000 ilitumwa kwa namba ya Nelly. Roy alitumiwa kwa namba ya Nelly. If you want to see a mad woman, let me see anything like that.
kama mnataka kujua madness yangu, kama unajua mimi, unataka kujua mimi ni chizi mwenda wazimu mwenye hujawahi kuona, wacheni ile yenye nilijitoa uchi nyumbani. Kama mnataka kujua uchizi wangu vizuri, let me see anything here online. Awe Jill unaandika hapo eti Nelly. Wewe Nelly aliwahi ishi na watoto wangu wapi? Where did she ever live with my kids? She keeps on saying she took care of my kids. Where? Take care of my kids wapi? Where? You people keep doing bad things to me. You keep on doing evil things to me. And I've been quiet all these years. All these years I've been quiet while you do all the evil things to me. This is the line they have taken, Jill. It's not me. They chose to do that. See? I've never talked about him. Alafu anakuja kuplay victim. Eti oh, sijui hiyo kiti imeniumiza sana. Imekuumiza na hapo katikati unauza samaki. The days when you people were using me are gone. Those days are now gone. Those days are gone. Those days are gone and you're not going to use me again. Kuna watu hapa wanafikiria eti sisi ni wajinga. We think me coming out to talk about something like that is because I don't know what I'm saying. Si hata wewe Jill ulipigiwa ukuja kwa live ya Nyako. Mbona hukukuja? Si ulipigiwa? Na si hata Niki alikuwa anafaa kupigiwa? Eh? Kama mko na njaa, muende mkaombe mpate chakula zenu kivyenu. But let me not be part of your begging. I don't want to be part of your begging. And also my family and my children should not be part of your begging. Isikuwe part of your begging. Kama unakuja kubeg kwa TikTok, beg kivyako. Sawa. Lakini mimi usiniweke part of your begging. Ebu nipe mic kidogo, Diana, kidogo tu. Sijawahi address. Chukua mic, Pesh. Sijawahi address Nelly, but for me, feelings yangu ni kama Nelly is a pretender, she's a silent killer, na she's been used. Anapewa pesa kidogo akiwa na Roy to destroy you. Nelly, now is the time you wake up, upiganie familia kwako. Pesa, hizi pesa kidogo zitakupoteza. Azikupeleki mahali. Hauwezi ukaongwa na pesa kidogo ulete bwana ya mtu mwenye alifariki kutoa pale nje. Aya, Diana, maliza. Nimeambiwa nikuache umalize, hata napigiwa simu na mtu. T5K kwa likes ya la follow host, follow Achibri there, follow anyone, follow Live Toto Godox one, yeah, follow anyone when you know na hapo hivyo unaweza mgram.
alafu tap tap to 35 then dear tongea then gift mugift a gift anyone live go liko hapo you can hit it twende nalo tapu. Thank you so much.